Kristo anafurahi anapoona mwanga wa amri ya nne ndani ya kanisa ukitunza vizuri na ukiangaza kwa watu wake. Kanisa likitunza vizuri amri ya nne, Kristo anafurahi, anamwambia Baba, tazama damu yangu iliyomwagika pale msalabani haikwenda bure, kwani watu wako na kanisa hili wanaitunza vizuri amri hii. Kristo anahama na kwenda kwenye amri ya sita isemayo usiue. Kristo anafurahi anapoiona kanisa lake kuanzia mdogo mpaka mkubwa wakiitunza amri hii ndani ya kanisa, na mwangaza wa amri ya sita uking'aa vizuri ndani ya kanisa. Kristo anafurahi, anasema Baba, tazama watu wako ambao niagize na watie msalabani wanaitunza vizuri amri ya sita. Kristo anahama na kwenda kwenye amri ya saba isemayo usizini. Kristo anaumia anapoikuta amri ya saba isemayo usizini ndani ya kanisa imezimwa. Kristo anasikitika na kuomba rehema kwa baba yake. Basi Kristo anawasha tena mwanga wa amri ya saba ndani ya kanisa kwa ajili ya kurudisha mwangazo mzuri, lakini bado amri ya sita ya saba ndani ya kanisa inasukwasukwa. Watu hawaishikilii vizuri na kuitunza amri ya sita, tena mwanga unazima. Kristo anaumia, lakini kwa rehema zake anazidi kuwasha tena mshikimu wa amri ya saba ndani ya kanisa, lakini bado kanisa haliitunzi vizuri ile amri ya saba. Kristo anaumia na anapoona amri ya saba ikivunjwa ndani ya kanisa, bado rehema za Kristo zinakuwa tena juu ya kanisa hili ili kuangaza mwanga ule. Anawasha tena mwangaza katika amri ya saba, na mara hii anapowasha mwanga wa amri ya saba bado kanisa mwangaza unazimwa tena kwa awamu nyingine. Usikivu wa amri ya saba ndani ya kanisa unakuwa na changamoto. Kristo anaumia na kumwambia baba yake, tuzidi kuwa rehemu watu wako na kanisa lako kwa ujumla. Basi Kristo anawasha tena mwangaza katika amri ya saba, na wakati huu sasa mwanga unawaka. Kristo anafurahi na kumwambia baba, tazama kanisa lako teule ulioliweka na watu wako uliowafia msalabani wanaitunza amri ya saba ndani ya kanisa. Kristo anafurahi na kusema damu yangu haikwenda bure. Kristo anahama na kwenda kwenye amri ya nane isemayo usiibe. Kristo anafurahi anapoona usikivu wa amri ya nane ndani ya kanisa mwangaza wake uking'aa. Kristo anafurahi, lakini anapoangalia nyuma juu ya utunzaji wa amri ya saba, Kristo anahuzunika na kuona tena amri ya saba kwa mara nyingine ndani ya kanisa imezimwa. Kristo anaumia na kurudi tena kuwasha mwangaza wa amri ya saba ndani ya kanisa, lakini bado changamoto zinakuwa ni zile zile. Mwangaza wa amri ya saba ndani ya kanisa unakuwa unazima. Kristo anazidi kuomba rehema kwa baba yake kwamba, tazama watu wako wanakosea na kuivunja amri yako ya saba, ila wasamehe na kuwa rehemu. Kristo anawasha tena mwangaza wa amri ya saba isemayo usizini. Kwa mara hii mwangaza unawaka tena. Kristo anafurahi na kusema, baba, tazama kanisa lako na watu wako wanaitunza tena amri ya saba. Kristo anahama na kwenda kwenye amri ya nane. Anafurahi kukuta bado amri ya nane ikiwaka ndani ya kanisa. Usikivu na utunzaji wa amri ya nane unaendelea vizuri ndani ya kanisa. Kristo anafurahi. Kristo anahama na kwenda kwenye amri ya tisa isemayo usimshuhudie jirani yako uongo. Kristo anafurahi aionapo amri ya tisa ndani ya kanisa imetunzwa vizuri na mwangaza wake ukiangaza vizuri.
Kristo anafurahi na kusema Baba.